Abamenyina bwa gabonchu lya kuwa sechiro ya Kiango iyo kutoka se wodi yabo Kimonge bunge abo machoga barabu ya county ya Kisi gabanya reko baba wesokia na kwemurungania sikali bagote abuna bige chiro ya nyareko bagekombiwa asige ka kimyaka 10 anya nabo ekenene kali bakwemurungania abuna nige chire yetranya rako bageko igorwa iri nyareko bakego chaka obokoreri muri kito Cornelius Onyancha na nyareko bakagusangamo na barabona bona ni gutumanya robot yo boikirano Nika tia bonchorera na buiga bamenye bikize mu cyakyango iyo batete kigodi cyabo kimonge na bugigodi yabomba babarabu abo basuka mu gasorero na kumuruka ryo gutayiko rwikiriga ya Kiango iyo yanyarite ko bage kwa gace myaka 15 yanyarire ko bakigwita bono Umekuja isoko sai nimekata kidare kwa jua tangu zangu soko ifunguliwe atujawahi kupata mtu wa kufa kutoa soko kufungua sisi soko abanyina ngokura mole Ichiriga ibatete county bire ya Kisi na bwe county ya Narok niko baba tukwenga na buna niko yarenge ko igura ndi niko konya bantu be county chibire kure ndi ko ikiraboni ga niko bare no gukumya na bwe ga maburyo igoro yo gutegura kwa ichiriga kwa Kiango ko soke iri kucha hapa isaitie wananchi wa Kiango na watu wa Transmara Lazi mekaa miaka 15. Iyo miaka 15 yote soko zingine ndogo ndogo zimefunguliwa lakini Kiango tumesanga. Sisi tuko Tanzania au tuko Uganda. Kubatikana mno gutebana guko igoro gwikiriga niko bibibanya rero ko babako kureka na roro. Anana chimita chestima ibirabo na bogo gati ibintu binde binge. Bo mekwa bambaya manini mati vitu vinatengenezwa hapa imeibiwa. Mita zimeibiwa. Tulikuwa na matarajio vile rais wetu Ruto alikuja hapa Kisii. Tulikuwa na matarajio atafungua isoko. Tuimekaa kwa miaka mingi. Soko inafunguliwa ile ambayo hata haifai. Naona ikiseeka. Hata yule ambaye alifanya isoko ikakuja hapa amekufa tunasanga. Vira alikufa na isoko itakufa bila kufunguliwa. Niko bakandre tena ni bure tibali gochi kwanchira barusi mango gochi chasitse mechiga. Tuko gangare tutafanya maandamano na tutaki mambo ya kutoa ushuru kwa isoko yetu ya Kiango bila kufunguliwa. Kuanzia leo hatutaki kuona mtu akitoa ushuru. Hatutaki isoko yetu italewa ushuru bila kufunguliwa. Tumeamua kama sisi wa Kenya. Kwa hivyo tuna matarajio isoko ifunguliwe. Uko gena kwa bani kwa rengi bana chinga kyo marai bwense arengo rogongora ku CA kiaita. Gogora rengi chirega gocha kabene. Igen tuma bure serikali yo marai bwense muske Dr. William Ruto. Kwa nika bana chirega ne chikoyurwa. Jina la usabiki naitwa ajura jira kwa changara kwa ajura. Wakasema atafungulia isoko iendelee maendeleo. Sisi ndio wakulima mboga hapa. Mahindi baka tizi ndio tulifanya baka hii migo ikakuja hapa. Mkiangalia hii soko ya Kiango inang'ara hapa inang'ara. Kwa hivyo atuendi mengi. Hii soko sio ya panya, sio ya umbwa, mara sio ya watu kujua kufanya mapenzi hapa. Soko ifanye nini? Sindiyo? Soko ifanye nini? Tunaomba serikali yetu tukufu ya rais Ruto etufungulie soko. Kulipotri kitasen gita TV kwa sichiro ya Kiango. Iko toko ime wadi ya baki monge na bugi wadi ya bomba bumbra wwe bungi ya bumachoke bumbra wwe kaunti ya Kisi. Iko nkuru kwa Cornelius. Unyancha. Mugusu.